Ni Bunge la Maisha, Serious Conversations. Habari ya Mheshimiwa Zuleka Hassan. Naam, nzuri. Sijui nini. Salamu alaikum Mheshimiwa. Na wa alaikum. Matumaini yetu kwamba uko sawa sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na tukiwa tunazungumza huko katika Kwale County. Ndio. Kwale County nasema namna gani Mheshimiwa? Iko namna gani? Ni tuna yani tuko tu katika changamoto za hivi sasa. Changamoto tofauti tofauti, lakini tunang'ang'ana hivyo hivyo. Changamoto umezungumzia kuhusiana na changamoto za hivi sasa. Labda if you don't mind, ni gani zinazozungumzia ambazo tuzielewe sisi Mheshimiwa? Wa kwanza ni uchumi, nadhani pia Wakenya wengine wana hilo. Ya pili ni masala ya ardhi. Jana ndo ilikuwa kwa mwisho kutuma malalamishi katika tume ya ardhi, National Land Commission. Ndio. Kuhusiana na dhulma za kihistoria za ardhi. Ndio. Na bado kuna wengi tumeng'ang'ana. Mimi ofisi yangu nimeweza kusaidia kesi 38 kutoka kona tofauti za Kwale. Okay. Zenye kuwakilisha maelfu ya Kwale, lakini bado kuna watu wamefungiwa nje ya hiyo deadline. Alafu na janga la ukame. Ndio. Inakabili wananchi kwa hivyo. Ukiwa unazungumzia hapo Mheshimiwa, maanake umeanzia katika swala la ardhi, kabla tuende katika pale ningelipenda tuanzie Mheshimiwa. Ukiwa unazungumzia katika swala la ardhi, ni swala ambapo ni kitu kimezungumziwa sana katika ukanda wa pwani pale vile. Lakini hivi Ndiyo. Majuzi, kama umesikia hivi majuzi, katika Wamasai wamesema kwamba wanataka compensation ya landi yao ile ambayo imechukuliwa kuanzia enzi za ukoloni, ambao wakisema ni takriban kama 6.3 acres of land Kenya wide katika sehemu mbalimbali. Je, pia ni swala ambalo ungelipenda lifanyike upande wa pwani ama ni vipi Mheshimiwa? Na kwa hivyo kuna ardhi ambazo yani yategemea kwa hivyo kila mmoja, kwa sababu tumeshauriana na wale wa Kwale. Okay. Wako ambao wanataka kulipwa fidia, kwa sababu pengine kumeshaendelezwa sana mpaka kurudi itakuwa ngumu. Ndio. Na wako ambao wanataka ardhi zao ziregeshwe. Okay. Wako ambazo wanataka wale wenye wanaishi hapo kwa hizo ardhi, lakini wanataka wale waliopewa title deed kidhulma waweze kupokonywa ziwaregeshe. Naam, kwa hivyo vile wanavyotaka ni tofauti tofauti. Okay, maswala ni mchanganyiko. Ndio. Na wewe kama kiongozi, what is the best way for your people in Kwale County? No, best way tu ni zile uzuri ndo mimi usupport Mheshimiwa Raila. Ndio. Kuzote, kwa sababu yeye ndo amepushi katiba mpya na akafungua tuseme dirisha ama window kuweza kuangalia dhulma za ardhi toka kitambo. Na kwa sheria ya sasa inaenda paka dhulma za ardhi kuanzia ukoloni. Okay. Mwaka 1895. Ndio. Ambapo sasa hizi kesi ukipeleka kotini sasa mara nyingi zinafeli kwa sababu mahakama inatumia sheria za nchini ziliopo hivi sasa. Okay. Unaelewana? Ndio. Kwa hivyo hii nafasi tuliopewa ya kufungua tume ya National Land Commission itaangalia pia sheria ya kitambo ilikuwa sheria ya kudhulumu. Okay. Kwa mfano kama ile sheria iliyompatia president rais nguvu za kuweza kuamua ardhi ya nani. Anaamka tu asubuhi ardhi hii kutoka hapa paka hapa ya fulani. Kama wewe uko ndani au umo ndani ni yako, si yako utajipanga. Okay. So kama sheria kama hizi ziko ni za dhulma. Kwa mfano wakoloni pia kuko wakipatia kwa mfano mtu katika wanajeshi wao pengine alipigana vizuri ama okay. aliongoza jeshi vizuri anapewa ardhi kama zawadi huko okay. Kwale County. Yaani hawaangalii kama kuna wenyewe wanaishi ama hawanaishi. Hawaishi hapo. Sasa ndio hizo kesi paka leo zipo, ndio watu wanaumia. Naam. Kwa hivyo Mheshimiwa Zuleka sana unamsupport tu Raila kwa sababu maybe yeye huongea kuhusiana na maswali ya ardhi. Nataka maybe utuambie kwa hivi sasa namsupport manake ashaikutetea shamba fulani tukalipata, namsupport kwa sababu ashaikutetea mtu fulani akapata shamba fulani. Maybe kuna kitu kama hicho unaweza kutuambia? Jamani, yani hilo la kuhakikisha pia kuna sheria kwa kina hii sio tayari yatosha. Okay. Hiyo tu ni just one example. Na ni one very big example. Yani kutetea kuwa kuna tume ya ardhi
na nguvu zake iwe pia ina nguvu ya kuangalia dhulma za kihistoria za ardhi. Okay, na pia hiyo tume ina mamlaka ya kusema kuwa sheria ya kitambo ilikuwa ni sheria ya kudhulumu, kwa hivyo sasa watu wapewe haki zao. Hilo tayari ni kubwa, maanake Kenya nzima sasa. Ndiyo. Kama hivyo unaona Wamasai kabila tofauti, sehemu tofauti, si kwa wale peke yake, wamepata nafasi ya kuenda kupeleka hizo yaitwaje mashtaka yao. Okay. Ambapo bila hiyo, hicho kipengele tu katika hii katiba yetu tulionayo, bila hiyo ingekuwa hiyo story ishaisha kabisa. Manaki, na ingekuwa hakuna njia ya kisheria kuweza kupata haki ya dhulma za kitambo. Maanake labda kwa hivi sasa ambao mkazi anakusikiza, na ingekuwa ni hivyo, karibu pengine 80% hivi ya Kwale County ndio navaona ni yani ni Wakwale wenyewe wale wazaliwa pale waondoke kwa ufupi. Okay. Ile hali ilivyo sasa. Maanake na wataondoka waende wapi watu wote hao, na hiyo ni ardhi zao walidhulumiwa. So hii kipengele ni jambo kubwa sana sana sana. Na hiyo yatosha ardhi, kwa nini wa Kenya tataka kitu kidogo? Mtu fulani ekari 2.5 Raila ndo amemsaidia. Amesaidia hizo community zote za Kenya nzima. Hebu hizo claims zote kajumlishe ni ekari ngapi hii Kenya nzima? Watu Rift Valley kila pali wameza central pia watu walodhulumiwa na wakoloni na kabla hapo na baadaye, yani kila kona ya Kenya wamepata nafasi kwenda kulalamikia dhulma zao za ardhi kutoka ukoloni mpaka mwaka 2010. Okay, mheshimiwa, labda kwa hivi sasa mkazi wa Kwale atakuwa akisema maybe kuna sheria na kuna mkazi kupata haki zake na kuhakikisha kwamba maybe kama ni ardhi amekuwa kipigania ameipata na kadhalika na kadhalika. Lakini tuache hayo kando kidogo. Juzi kumekuwa na mkutano Mombasa mheshimiwa, ambapo viongozi wa ODM wamekongamana kule Mombasa. Agenda kuu ilikuwa nini au mkutano, labda tuanzie hapo? Naam, ilikoko tuseme azimio ya kuleta watu pamoja. Ndiyo. Na sana sana pia katika yani tu katika hii campaign ya Mheshimiwa Raila Odinga yani iwapo yani akikubaliwa na sioni kama atakataliwa na chama cha ODM kushikilia bendera. Ni mambo gani akiingia ikulu ataangazia kutoka sehemu tofauti tofauti za hii humu nchini. Okay. Kwa hivyo ndo kuko tunamweleza yani na ile grupu itakoingia kwenye uongozi yani. Okay. Kama wapani tumeambia hizi ndo shida zetu, hizi ndo vitu ambazo tunataka serikali ijayo, Mungu akipenda mwaka ujao, tayari waanze kushughulikia mambo kadha wa kadha wa kadha. Shida ulisema ni kama gani shida zenu? Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nilitaja masala ya historical land injustice. Okay. Na kama nilivyokuambia mwisho kutuma malalamishi ilikuwako ni jana tarehe 21 Septemba. Ndio. So nimeomba serikali itakayokuja na you know plus wabunge wao tuangalie hii sheria tena, tuiangalie tena upya kwa sababu iko na changamoto bado. Okay. Na katiba haitufungii kufanya hivyo. Kwa hivyo tuweze pamoja na huyo rais tuangalie vipi tunaweza iboresha ili haki za dhulma za ardhi za kitambo ziweze kupatikana na wale waliofungiwa nje jana waweze kupata tena fursa nyingine bado ya kutuma malalamishi yao. Okay. Lengine nilosema ni kuwa tunaunga mkono azma Raila Odinga. Nafikiri mara kwa mara unaona kila wiki anatoa zile sera zake, na hapo awali alizungumza mambo ya rural development ama kuendeleza vijiji. Okay. Na hiyo kama watu wa Kwale tumefurahi zaidi, yani tutamani iwe kama leo. Na katika kuendeleza vijiji alisema kuweka lami, barabara, stima. Mpaka sasa mwaka 2021 kuna sehemu nyingi Kwale County na humu nchini bado stima haijafika. Na tukasema mambo ya hospitali nzuri, si lazima kwa mfano Kwale mpaka uvuke feri uende Aga Khan ama uende hizi hospitali private zingine Mombasa Hospital na api, lakini kuwe mashinani pia kuna hospitali nzuri ambao wananchi wanaweza kufikia kwa uwepesi, maji yaweze kufika kila sehemu. Ndio maana kuna shida ya ukame, hata kama hakuna mvua, lakini ingekuwa kuna mfumo mzuri wa maji. Kwa hivyo hiyo ndio ajenda. Hiyo ndio ajenda kwa hivi sasa, Zuleka, unataka kutuambia sana. Mbona mareke wadadisi katika maswali nasema kama ulikuwa ni mkutano wa kuhakikisha kwamba umeleta eneo la pwani hususan katika mrengo wa ODM pamoja, maanake kuna vile inakisiwa kwamba ODM kuna vile ina lose ground upande wa pwani. Acha wao wadadisi wakadadisi tena. So kulingana na wewe ODM iko ngangari kabisa upande wa pwani, haija lose ground kabisa?
Watu si watu wa pwani sio wajinga surely. Okay. Yani sasa kwa mfano hizi sera ndo ODM ilosukuma tukapata ugatuzi chini ya uongozi wa Raila Amolo Odinga. Okay. Sasa hivi kuna marais wetu, kuna pesa zinakuja chini, kuna haya mambo madogo madogo, si rais tena, si lazima tena kama kitambo kila mtu kwenye speech akianza mtukufu rais Daniel Arap Moi tunaomba hichi na kile na kile. Sasa hii at least kuna vitu vinletwa. Kuna haja ya ku so wapwani si wajinga. Sasa hii watoto wako nyumbani, hawaendi skuli wengi zaidi safari hii. Uchumi umeharibika, wizi wa fedha za serikali. So lazima tuweke serikali ambayo itaweza kuweka mikakati ya kuhakikisha wizi wa pesa za umma kama haziishi itapungua kwa asilimia kubwa sana. Na yani kuwa kuna kwa mikakati ya kusaidia wananchi, kwa sababu sasa hii hata wale ambao wanajitegemea biashara nini pia nazo zimekufa. Uvuvi pwani pia umeuliwa. Kwa ufupi, suluhu ni kuweka yani, na wapwani wanajua hivyo, hawezi yani sasa utaika mtu ambao sera yake surely ni wheelbarrow, surely sera yake yani so mtu ambao anaambiwa yeye ndio mwizi wa ardhi kila kona ya nchi, si like Itataveta mpaka huko Kwale. Yaani huo ndio utataka atuko wajinga. Mheshimiwa Zuleka, nataka tuelewane kwa kitu kimoja hapa hivi. Naam, na kuna wengine hao wengine wanataka urais, hakuna hata mmoja na suluhu ya ardhi kabisa. Mheshimiwa, at least Mheshimiwa Raila alipush kuwa chairperson, mwenyekiti wa kwanza wa National Land Commission iwe Mpwani, akapata Mohamed Fadhil kwa sababu anasema Pwani ndio yenye shida ardhi nyingi zaidi, yafaa tuweke Mpwani hapo. At least aweza kusukuma region. Naam. Mheshimiwa Zuleka, tunazungumza kuhusiana na ODM. Tunazungumza kuhusiana na ODM lose ground na kadhalika na kadhalika. Ndio masuala nataka tuzungumzie kidogo kwa hivi sasa. Wao umesema kwamba bado iko ngangari upande wa Pwani. Je, kama iko ngangari, mbona baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika ODM kwa hivi sasa wamejitoa na kuanza vyama vyao? Kwa hivi sasa tukizungumzia Mheshimiwa Kingi, amekuwa ni shabiki shakiki wa ODM upande wa Pwani. Lakini kwa hivi sasa tunamwona ameanzisha chama chake cha Pwani. Pwani nzima imetoka ODM. No, wako viongozi wengine. 2017 walitoka wengine na ODM ikaendelea na wakaanguka viti vyao. Okay. Kwa hivyo yani si ni maoni yake binafsi, haina maana akitoka Kingi ndo Pwani nzima. Na hata tengeneze papu, tufe, tufufuke, wa Pwani si wajinga. Naam. So maoni yako ni gani kulingana na hiki chama cha Paa? Je, unaona kuna vile maybe kimetatiza chochote, maybe mipangilio yenu upande wa Pwani? No, haija tatiza kwa sababu ni urongo na kudanganya wananchi. Kwa sababu hata akisema na yeye yotumia yani yotumia hasara ya kitu ambacho chani kitisha mimi, ama sengine pia kwa upande mwingine ninafanya na wana hasira, ni kuwa yotumia ile hali ya uchumi sahihi, watu walivyo na uchungu, kutia chuki yani kuelekeza lawama pengine ambapo sipo. Kwa sababu anasema kwa sababu wapwani tumejitengwa. Wallahi, baada ya 2013 kupata ugatuzi, pesa zote kuja chini na tuwe na yeye alikuwa governor. Haina haja kusema Pwani si Kenya, haina haja kusema utengwa. Tushapewa rais wetu. Rais amepewa mamlaka na masuala ya ardhi, maji, uvuvi, ukulima, ufugaji. So wa county yani governor. Sasa wataka nini zaidi? Mimi nasikitika, juzi tu nimeenda nikoko na mjombangu kabisa, mdogo wa mamangu alikuwa amelazwa Kilifi pale hospitali. Ndio. Nimeenda ikawa hali yake imezidi, hakuna hata HDU, hakuna katika Kilifi Referral Hospital. Iko vile vile mkoloni alivyoiacha miaka 9 ya ugatuzi, haijaendelea. Na huyu ndio yasema sasa yataka yeye aje awe sijui aongoze Pwani. Aongoze wapi? Miaka 9 ya ugatuzi amefanya nini Kilifi ndio atuoneshe kuwa anataka kupeleka Pwani wapi? Hakuna. Imagine hospitali nzima wakaniambia pia ICU hakuna hata moja Kilifi Referral, Kilifi County nzima. Madaktari wakaniambia itabidi uende pengine Coast General apelekwe mgonjwa, ikishindikana itabidi Msambweni. Sasa huku Kilifi na Kilifi County katika hizi county tatu ndio yenye kupata pesa nyingi zaidi za ugatuzi, bilioni 11 kila mwaka. Ukifananisha na Mombasa bilioni 6 na Kwale karibu bilioni 8 kwa mwaka.
So sasa mwanzo tuoneshe yeye Kilifi amfanya nini ndo alafu atuongoze. Lakini it's a shame hata mimi I'm very embarrassed. Na pengine ndo alikuwa kwa yeye ni fisi ndani ya ngozi ya kondoo kuonesha tu watu niko kwenye chama cha kupenda watu, lakini kumbe rohoni mwake hivyo, na sasa amejitokeza tunajua kingi wa kikweli ni mtu aina gani. Okay. Mheshimiwa, at the same time pia sikumuona pia gavana wako kutoka upande wa Kwale pia. Na wewe mjombangu amefariki hiyo usiku tu kuzungumza hivyo usiku akaaga, na ingekuwa kumpatikana HDU high dependency unit ama ICU ingekuwa leo pengine bado tuko naye. Pole sana kwa hilo mheshimiwa Zuleka San. At the same time pia sikumuona pia Mvurya pia katika mkutano wa Azimio katika upande wa Pwani pale vile. Je, unajua ni kwa nini hakuwa katika mkutano? Siwezi kujua, lakini yeye pia hajawahi ku hivi sasa hajulikani pengine yuko na timu gani ile Azimio, yani ya katika hii mirengo ya kitaifa haeleweki yuko timu gani. Najua yeye yuko sana sana kwenye campaign za deputy governor wake awe governor wa Kwale, kwa hivyo zaidi hapo itabidi naona umuulize mwenyewe. Na umuulize King umuulize huyo wa Mvurya umuulize Mvurya kwa nini hakufika. Naam. Na siasa za Kwale kwa hivi sasa nasema namna gani, labda katika kinyang'anyiro pia cha ugavana, naona kina mama amejitokeleza sana upande wa Kwale, unasema namna gani kulingana na siasa za Kwale? Zinaenda vizuri, lakini bado haijaonekana front runners bado kwa viti tofauti. Kwa hivyo tuangojea pengine kufikia mwezi wa January, mimi napeana nafikiri pengine itakuwa na front runners, lakini yote limeanza panda na campaign, watu kutafuta viti tofauti. Mheshimiwa, wewe ni mbunge na wabunge kwa hivi sasa wamelaumiwa na wananchi sana kuhusiana na matatizo mbalimbali ambayo yanakabili wananchi, hususan katika ile tatizo la mafuta hapa nchini Kenya. Je, wewe kama mbunge ambao uko katika bunge la kitaifa unalizungumzia namna gani ile tatizo, mheshimiwa? Kwa hivyo hii tatizo, kwa mfano, mimi naweza kusema ni tatizo la merry go round. Kwa hivyo kwa ufupi ni mimi ninavyoona, yani suluhisho tu ni Wakenya waingize serikali mpya, serikali ambayo itaweza kukabiliana na madeni. Mwanzo kitu cha kwanza kuweza kuzuia wizi wa mali za umma, kwa sababu tutapoteza theluthi moja ya fedha za serikali kwa ufisadi. Ndio kweli serikali inayokuja lazima iwe serikali ya kupiga vita ufisadi. So Wakenya lazima wachague hiyo, na mimi advice yao ni serikali itakaongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Yeye ndo amekuwa serious miaka yote kuangazia wizi wa pesa na kujaribu kuweka mikakati ili pesa zisiweze kuibiwa ama kupotea nyingi. Okay. Alafu pili, serikali ambayo itaweza kuangalia kuwa katika ile theluthi mbili ambayo haibiwi sasa ilobaki, bado kuna ufujaji wa pesa na uharibifu wa pesa za umma. Yaani kuna miradi, yaani ile pesa inavyotumika na wafanyakazi wa serikali nyanjani ni katika uharibifu. Watu wanapoteza pesa, kuna kwa mfano contract. Mtu ameandikana contract na mtu wa kufanya mradi fulani, kwa mfano project hivi. Alafu hawatimizi yale mambo ya yale makubaliano, basi yabidi serikali ilipe mabilioni ya shilingi kwa fidia. Sasa hiyo ni hasara ya pesa na kadhalika. Kwa hivyo rais atakaweza kuweka hiyo mikakati kuhakikisha kuwa pia pesa hazifuji. Hiyo tu kiweza kufanyika atakuwa hizi ya kushida, kwa sababu sasa hii lawama inasukumwa huyu mbunge, lakini yote ni kwa sababu uchumi haujakuwa ukienda vizuri. Okay. Na mwisho mtu ambaye ataweza kuhakikisha kuwa tunalipa madeni yetu na tunaenda sasa kwenye upande wa surplus, yani madeni yetu yasiwe mengi sana kurudi hali, ndio mwananchi pia ataona afueni. Hiyo ndio suluhu. Kwa hivyo hata ukinyosha kidole kwa bunge naye atasema nimesukumwa na huyu. Kumbuka kuko urais kuko nataka tuongeze 16% bunge, tukapigana tukaongeza hiyo 8%. Wanasema sasa nyinyi bunge tusaidieni hapa, hali ya uchumi ni mbaya, tunahitaji kuongeza. Lakini sisi tunajua, kila mtu yajua kuongeza ushuru sio njia ya kusuluhisha kusuluhisha mambo ya uchumi.
Do you think kwamba kwa muumiza mwananchi mwisho atashindwa yeye kulipa hiyo yaitwaje ushuru. Kwa hivyo suluhu mimi kwangu mimi na wengi watakubaliana mimi ni kusimamisha ile pesa kuvuja, na ni pesa nyingi, 800 billion kila mwaka, pesa nyingi sana hizo. Mheshimiwa, unadhani kwamba bunge kuna vile ime let down in Kenya katika masuala mbalimbali? Do you think kwamba bunge ime let down in Kenya? Sio waweza ku blame kila mtu, lakini ni merry go round nakwambia. Okay. Kumbuka ni uraisi ndo aloambia bunge tuongeze ushuru 16%. Pia bunge tukafai tukasema tuongeze hata moja. Wakasema sasa tusipongeze hata moja, wakalia. Wakasema tafadhalini kwa sababu kadha wakadha sitakuwa kubaya zaidi, tuongezeni. Ndo bunge ikaongeza 8. Kwa hivyo umeelewa, hawa ni wenzetu katika serikali na wametusukuma hapo. Lakini ndo mimi naambia suluhu long term. Hata hii sheria hivi sasa watu wanaenda tena kupunguza hiyo bungeni, kupunguza hicho kiwango, lakini bado haitakuwa suluhu long term, bado itarudi hivyo hivyo, watalia tena. So suluhu ni 2022, Mungu akitujalia mwaka ujao wa Kenya waamke. Chagueni Mheshimiwa Raila peke, yani hakuna hakuna yeyote anaweza kutusaidia. Na Wakenya tukipoteza huu nafasi ya kumpitisha Mheshimiwa Raila, katika wote waliosimama urais ye peke yake ndio anaweza suluhu. Na tukifanya mistake, tukianza kucheza cheza, sasa ndio tutalia zaidi na wa promise kuliko vile tunavolia sana, na sote tutalia pamoja. Niambie kitu kingine, Mheshimiwa Raila Odinga ambao umemtaja sana na kumpigia debe, amekuwa katika handshake. Wewe unafikiri labda unafikiri labda handshake imesaidia mkazi wa Kwale na lolote lile? Mwanzo kitu cha kwanza, simpigii debe. Ndio. First of all. Mm-hmm. Naomba Wakenya waelewe. Unamfanyia nini? Wale watu wengine wanaosema sijui tumpeleke bondo, wanaona kambe Raila atapata hasara. Raila hapati hasara. Na kukichafuka, siwajua hata nchi za nje zaweza kuja zikambeba yeye na familia yake huko mbele wakamtoa. Mheshimiwa Raila siku zote yuko hapa kwa sababu anapenda nchi yake, anataka kuona ni nchi na faulu kama zingine. So sisi tunamhitaji Mheshimiwa Raila hapa nchini zaidi ya yeye kutuhitaji vipi. Kwa hivyo si mambo ya kumpigia upato ama nini apate kura kwa sababu sisi ndo patilida wangu ama nini, hapana. Ni mambo ya kutusaidia sisi wenyewe sote. Na kama hatutaona sisi, hasara ni kwetu, kwa sababu watu wale tunapata viongozi wale ambao tunastahili sisi wenyewe wapiga kura. So ukipata kiongozi wa kukudhulumu, wa kukuumiza, ujue kuko ni wewe mwenyewe umeweka hiyo kura. So mimi naambia Kenya sahi turekebishe, tuwe watu wazima, watu wa makini. Tumchague Mheshimiwa Raila kutusaidia sisi. Yeye sahi hana haja, yani mali zake na nini, anaweza akaamua tu aende zake, lakini yuko hapa kujitolea kupeleka nchi at least ianze kwenda mkondo mzuri. Na handshake, ndio handshake ilisaidia. Tulifika wakati huko tuna hata mishahara ya bunge karibu pia tuanze kukosa kulipwa. Ilikuwa hakuna sensi. Baada ya handshake pia wanabiashara, uchumi wakawa sasa wana imani zaidi, ile uwekezaji ukawako, pia nchi za nje zikawa na imani na hali inavyoenda. Maana pia serikali za nchi za nje wanajua habari ya ufujaji wa pesa huko unafanyika, wizi wa senti zaidi. Na wanaona ule mwelekeo. So hawako tayari hata kupeana mikopo, wanajua itatumika vibaya. So handshake definitely. Baada ya handshake tu pia sisi bungeni tu katika fedha zetu zinavyoingia, pengine mshahara tukaona kuna nafuu. Na wajua ikifika hiyo hali kuwa wabunge wenyewe pia kulipwa itakuwa shida, ujue kuwa hali iko mbaya sana ya uchumi. So ndio imesaidia uchumi angalau umeza kurudi vizuri. So ni better than ingekuwa hakungekuwa na handshake. Okay, Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa. Je, unajipanga namna gani katika 2022? Mungu akipenda January mwisho nitakwambia inshallah. January mwisho utaniambia. Mungu akipenda. Haujamua kwa hivi sasa tuseme? Bado tunaangalia mambo tofauti hivi wenyewe tuko na ni mwasema ODM kufa Kwale, sasa itajitayarisha kura za mashinani za chama. Watu wanapigania, mimi nataka kuachia wa ODM Kwale County. Na kuna watu wanapanga na kupangua pia wakitaka hiyo nafasi. Okay. Na nafasi zingine za uongozi katika chama cha ODM huko Kwale. So watu wana strategize na kuteta na kutulia na fipina. Yani watu wengi wanataka kuwa katika hichi chama. So
Kwa hivyo kiisha kama hivyo nitaweza kufia kwa. Kuko ni BBI, tumeona hatima yake. Sahi at least kumaliza hiyo, pengine nitakuwa na mwelekeo zaidi, Mungu akipenda. BBI inasemekana kwamba mtairegesha kupitia bunge. Je, are you supporting it? Maoni yako ni gani kuhusiana na hii story BBI kuregea katika mlango wa bunge? No, like mwanzo haiwezi. Yaani yaweza sina si BBI yote, ni pengele moja mbili. Pia haiwezi kwa sababu ya muda, kwa sababu ukija sheria ikija bungeni inachukua muda mpaka ipite. Na vile tumebaki na huu mwaka sioni zikiweza kufaulu humo ndani ya bunge. Labda kama kitu gani kikiletwa mheshimiwa katika bunge kuhusiana na hivyo vipengee umesema utakisupport? What are you supporting? Ni kitu gani ambacho unasema kiletwe bungeni upitishe? Mimi sijasema kitu chochote kiletwe bungeni. Mimi bado naona BBI vile vile. Kama ni masala tofauti ya kotini, kuna baadhi ya watu wameenda wanataka kwenda Supreme Court kwenda kukataa. Mimi sikubali, naheshimu lakini sikubaliani na maamuzi ya koti ya rufaa kwa baadhi ya vipengele. So anyway, na wengine ambao kama mimi wameenda Supreme Court kuangalia. So mimi naona tu bado ile vile vile kama yaitwaje, kama referendum yani. Kwa sababu kuna vipengele vingine kama vakuweka prime minister hawezi kuweka bungeni. Ushaona kuna vipengele kama hivyo. Ama ma deputy prime minister, hivi vyeo vingine hawezi kuleta tu bungeni, lazima upeleke kwa wananchi vende tukapigie kura. Kwa hivyo mimi naona tuendelee tu hivyo hivyo kama mheshimiwa Raila aliposema, kama si leo next time, kwa sababu kuko pia italeta pesa zaidi mashinani huku chini. Pia zile, kwa sababu ziko nyingi huko kwenye serikali kuu, ndo watu wanachezea chezea pesa. Okay. Fadhali zishuke huku chini zije zisaidie kwenye serikali hizi za ugatuzi, zisaidie. So bado mimi niko na BBI tuiregeshe, lakini referendum ndio itakuwa bora zaidi. Naam. Asante sana mheshimiwa Zuleika Hassan kutoka upande wa Kwale pale vile. Haya, shukran sana. Kila laheri katika safari yako ya 2022. Haya, shukran, asante. Na pia kila laheri kwa Kenya kuchagua kiongozi atakayewatoa katika hili janga hili sasa la uchumi. Asante sana. Okay. Mheshimiwa Zuleika Hassan kutoka upande wa Kwale County pale vile, kisigumza masuala mbalimbali kuhusiana na siasa za ODM na vile vile pia siasa za kutoka upande wa Kwale katika bunge la maisha.